Daktari James Njogu, ninakutambua kwa sababu ni katika shirika lako ambalo unasimamia wakati huu ambao waliweza kutambua kwamba lugha ya Kiswahili ni lugha ya manufaa zaidi ambayo inapatanisha. Na kama si UNESCO hatungekuwa hapa. Kwa hivyo shukrani zetu za dhati siku hii ya leo tuwapigie makofi pia kwamba walitambua duniani nzima Kiswahili kinafaa kutambulika. Na sisi kama idara, kama wizara, tumeshikana pamoja kuona kwamba lugha ya Kiswahili itaweza kutambulika, kutambulikana katika Umoja wa Mataifa. Kwa hivyo lugha zingine zote zikitambulikana, Kiswahili kitaingishwa na masuala ambayo yanapitishwa katika Umoja wa Mataifa, Kiswahili kitapewa kipaumbele. Shukrani hizo zingine ni wale wote ambao tumeshirikiana kuona siku hii imekuwa ya manufaa na manufaa nchi nzima. Singesahau Shima Foundation, siwezi sahau chuo kikuu kikiongozwa na Profesa Iribe, asanti kwa kutupeleka pahali umetufikisha Profesa, Profesa Kimani, Mbogwa, Profesa Iribe, tunashukuru mchango wenyu. Na wale wadau wengine wote ambao tumekuwa tukifanya mikutano kule kwa ofisi yetu. Katibu Mkuu, naomba uniruhusu tuwatambue wale wafanyikazi wa idara yetu ya diaspora. Na kama uko hapa simama kwa sababu tunataka kutambua juhudi zenyu nyinyi wote. Siwaoni wakisimama na vile wamechangia. Evelyn, inaanzisha hapo na kuona. Phyllis, simama. Mahad, simama. Kiogora, simameni. Wale wafanyikazi wetu kutoka Wizara ya Nchi za Kigeni na Diaspora. Nafikiri wako nje wengine wanaendelea kuonyesha zile kazi ambazo tunafanya. Kwa hivyo sisi kama wakubwa wenu na katibu wetu akiwa hapa, we want to appreciate you in a big way. Kwa sababu kama si nguvu zenyu na juhudi zenyu, hata sisi hatungeweza kuweza kupata kushiriki katika siku hii. Kwa hivyo katibu, asanti kwamba tuna wanafanyikazi ambao wameweza kufungua milango na tukaweza kuwakaribisha na kufanya kazi pamoja na wadau wengine. Shukrani zetu zingine za siku hii, na tukiomba kwamba hata diaspora wakati tunaendelea na kazi zetu, katibu wetu mkuu ameweza kusema tutoke tuende tukutane na wananchi wetu ambao wako diaspora. Na wakati huu katibu kituruhusu, shughuli zetu ambazo tunaenda kufanya kule diaspora tutakuwa tunatumia Kiswahili. Kwa sababu Kiswahili ndio lugha ambayo itatupatanisha na kuwakumbusha vile pahali tumetoka na vile lugha ya Kiswahili imeambatanisha na imetushikanisha pamoja. Kiswahili ni kizuri na tunajifunza tu tukiongea. Kuna wakati inaenda inagonga ukuta, lakini unangangana tu na unasema mimi ni Mswahili, najivunia kuwa Mswahili. Shukrani zetu kwa hivyo, Profesa, unaona una kazi, kwa sababu sisi hatutakuwa tunaongea Kiswahili hata tukiwa kule. Tutakuwa tunaongea Kiswahili hata tukiwa nchi za mbali, kwa sababu tumeweza kujua Kiswahili ni rasilimali kubwa ambayo hata hatujaitumia vizuri. Na sisi ndio tunashukuru hata kuwa na diasporans wale wamekuja wanataka tufanye kazi pamoja. Nilikuwa na dakika ngapi? Leo ninaongea sana, niko na ile ari ya sikukuu ya Kiswahili. Nilikuwa na dakika ngapi? Kama tano hivi. Na bado niko na mengi. Yani, bado sijamaliza. Oh, sawa, tusiseme umemaliza. Lakini kama umebakiza dakika mbili hivi. Nashukuru, wacha nimalize. Lakini nina furaha sana. Mimi kama mkurugenzi, nataka kuona hili jambo la Kiswahili likienea. Na ninataka kuwa msari wa kwanza. Na wakati katibu wangu aliponishika mkono, akasema tuende, na amekuja hapa. Tulikuwa na yeye jana usiku. Tulishukuru na katibu, tulishukuru jana. By the way, we were happy to see her presence, to see her come and support us as we celebrated Kiswahili. Imegonga mwamba, nibio nitoe kabisa, inafika hivyo. Lakini wacha tushikane,
tuendele na sisi ndio tunawakilisha nchi yetu. Sisi si watu wachache. Leo ujiamini pahali huko, wewe ni mpenzi wa Kiswahili. Jua kwamba wewe ni wa maana na kuwa kwako hapa ni jambo la maana sana. Na utabarikiwa na utaenda mbali. Na sisi wote kama Waswahili tunaenda wapi? Mbali. Hii lugha ambayo tunajivunia. Na ni rahisi kwetu. Kuna wale wako hapa. Wangependa hata wajue kuongea na Kiswahili. Lakini lazima wajifunze. Kwa hivyo sisi tuna bahati kubwa. Na katibu wangu nakumbuka tuliweka katika mpango wetu wa miaka mwaka ambao tunaanza Julai. Kwamba tutafungua vituo nne. Tumejipatia vituo nne katika mabalozi yetu yale yako nje. Kwamba tutafungua centers za Kiswahili. Tupigieni makofi. Makofi vizuri jamani. Jamani. Asante. Tutafungua vituo nne ambazo wanafunzi wale ama watu wale wetu ambao wako diaspora na watoto wao wataweza kukuja pale katika hivyo vituo na wakaweza kujifunza Kiswahili. Kwa hizo tuna mipango mingi na tukishikana pamoja najua tutaenda mbali. Kwa hivyo wacha nisitishe. Hata leo mumeona niko na ari ingine ya zaidi kwa sababu naona tukishikana tutaenda mbali na tunapelekwa mbali na nini? Semeni vizuri Kiswahili kitukuzwe. Asanteni na ninashukuru kwa sababu mumenisikiliza na mumeamini nyinyi ni wakereketwa wa Kiswahili. Wapenzi ambao tutaenda mbele pamoja na kama serikali sisi tuko tayari kushikana. Ofisi yangu katibu wangu amenipatia ruhusa niweze kukutana na wadau wengi kwa sababu tunaendeleza jambo la swala la Kiswahili ambalo litaenda mbali. Kwa hivyo nawatakia siku njema ya Kiswahili na tuendelee kuwa wakereketwa na Mungu awabariki.